udhaifu kuleta neno lako kwa watumishi wako hawa. Wasinione mimi, wakuone wewe. Kwa lugha rahisi, Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema, neno lako la uzima, neno lako lenye nguvu, neno lako ambalo li hai, likaponye baba huyu, likaponye kaka huyu, na kutujenga roho zetu asubuhi hii. Mkumbuke baba huyu, mtendee mema mama huyu ambaye amekuja kulisikiza neno lako asubuhi hii. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu na ni Mungu unayetujibu na kuyasikia maombi yetu. Ni kwa Kristo Bwana wetu tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la juu, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Victor Melkizedek Abuso. Mungu ameniita kwenye utumishi wa kumhudumia ama kumtumikia kwa njia ya uimbaji hapa kanisani. Huduma hii nimeanza zamani kidogo, tangu nilipozaliwa, lakini namkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Siku moja watumishi wa Mungu nikiwa katika kidato cha pili walikuja kuhubiri Injili, na wakasema kwamba wale ambao ungependa kuwapa maisha yao kwa Mungu, kwa Yesu Kristo, basi waje mbele. Mimi ni mmoja wa wale wanafunzi, nakumbuka kidato cha pili ambao tulikuja pale mbele tukamkabidhi Yesu maisha yetu, na toka siku hiyo sijajutia, na nimeendelea kumtumikia katika hekalu lake toka nilipokuwa mdogo mpaka sasa. Kama ilivyo ada, watumishi wengi wa Mungu wanaposimama hapa wanapenda kutambulisha familia zao, nami pia nitumie fursa hii kuitambulisha familia yangu, mke wangu Otilia. Simama upunge mkono, watu wakuone kwamba ndio wewe. Tumebarikiwa na watoto mapacha, sasa hivi wapo kwenye shule ya Jumapili au Sunday school. Miaka kadhaa iliyopita, na huwa naambia watu kwamba wale wanaosema kwamba Mungu hayupo, yupo. Tulifunga ndoa takatifu kule Dayosisi ya Dar es Salaam. Wakati huo kwa sababu watu wangu walikuwa huku nyumbani, wasingeweza kuja. Kwa hivyo wale watu wa Mungu akawagusa sana na wakatuandalia kila kitu. Mimi ambaye nilikuwa mgeni katika nchi ya mbali nikawa mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumekuwa katika utumishi huo kwa muda sasa. Kama mnavyojua, yeye anahudumu katika Sifa Praise and Worship, mimi nipo kwenye kwaya, na tulikutana katika hayo mazingira. Nilikuwa kwenye kwaya, mimi naimba noten kama anavyotufunza Canon David. Yeye alikuwa anaimba kwenye kwaya za magitaa na Praise and Worship. Basi tukakwenda kwa mchungaji, sasa amelala, akatubariki na tukafunga ndoa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya kusema hayo, nitoe shukrani fupi sana kwa baba kasisi kiongozi Archdeacon Elijah ambaye ameruhusu kwamba tuseme neno Jumapili hii na nisimame katika mimbari hii takatifu. Lakini pia namshukuru pia mwenyekiti wa kwaya Masi Njeru na uongozi wake ambao waliona kwamba nafaa nisimame hapa. Mungu akubariki sana mwenyekiti. Shukrani zangu zingine kabla sijaleta neno, kwa kifupi sana, ziwaendee walimu wangu katika darasa la TEE. Mtumishi wa Mungu Lydia Ng'ang'a, Captain Elieza na Kefas Joshua, bila kumsahau mlezi wetu wa kwaya Lincoln. Hapa hata ninaposimama leo nasimama katika mabega ya wale watu ambao wameendelea kunifunza neno la Mungu katika TEE, na ninawaomba ndugu zangu tujiunge katika darasa hili zuri, tujifunze neno la Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, tutafakari kwa pamoja kwa dakika chache zijazo neno la Mungu. Mada yetu inasomeka vizuri. Wajua mimi nilipokuja hapa kanisani tulitokea katika kanisa la High Anglican. Na huko tulikuwa tunaimba zaburi, tunaimba Injili, lakini mlitupokea kama tulivyokuja, na tunaendelea kujifunza kuzungumza vizuri. Nafahamu kwamba hapa kanisani
Mara nyingi tunazungumza Kiingereza kingi, lakini mtaniruhusu nilete neno la Mungu kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo naielewa vizuri zaidi. Mada yetu inasema nataka kumuona Yesu, inayotoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu, sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Lakini pia tutagusia kidogo Zaburi ile 25, Luka 19 na Methali ile 6:16 hadi 19. Watu wa Mungu, tunaishi kwenye nyakati za kutisha kwenye dunia hii, na bila msaada wa Mungu hatutaweza. Ni nyakati ambazo upendo umepoa sana. Watu walio wengi hawana upendo wa kweli wala hawana huruma. Ubinafsi, chuki na watu wengine kuumiza watu ni jambo ambalo sasa limekuwa la kawaida. Nabii Isaya anatukumbusha katika ile sura 24 mstari wa 20 kwamba dunia hii inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Hatuna maneno mazuri ya kueleza mkasa hivi karibuni hapa nchini Kenya, huko Gilgil, ambapo wanafunzi 16 waliteketezwa na moto hadi kufa katika shule ya wasichana ya utumishi. Kama sio kazi ya adui Shetani, ni kazi ya nani? Tuwaombee sana watoto wetu. Adui inapambana usiku na mchana kuwaharibu. Wazazi, tusiwaachie walimu na kanisa mzigo mzito wa kuwalea watoto. Hii ni kazi yetu, lakini hapa kanisani tunakuja kupata msaada wa kiroho. Mungu atusaidie sana. Wazazi tulio wengi hatuna muda na watoto wetu. Tunasema kwamba tuna kazi nyingi. Wakati mwingine tumewaachia jukumu hilo watoto, walimu wetu wa shule, lakini pia wasichana wetu wa kazi, ili wawalee watoto wetu. Sisi tumekuwa na mambo mengi, tunakuja tumechelewa kutoka kazini, hatuna muda huo wa kukaa na watoto wetu. Kwa kweli Mungu atusaidie sana. Wakati dunia inapojaribu kutuyumbisha, tusiwe na moyo wa maneno mazuri. Daudi kama alivyoandika katika Zaburi ya 34 sura ile ya 19, ukiendelea kusoma, anasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwa hivyo tusikate tamaa. Uchumi unapokuwa mgumu, mambo yanapokuwa magumu, bado Mungu yuko pamoja nasi. Mtume Paulo analiandikia kanisa la Wakorintho katika kitabu kile cha Wakorintho sura ile ya 10 na mstari wa 3, anasema hakuna jaribu lolote linalowapata ambalo si la kawaida kwa wanadamu, na Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu mjaribiwe kupita uwezo wenu, lakini mnapojaribiwa atawapa na njia ya kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hivyo hilo jaribu, hayo matatizo tunayopitia, Mungu yuko pamoja nasi. Wateule wa Mungu, Ayubu, mtu huyu alikuwa na utajiri mkubwa sana. Alikuwa na mcha Mungu, alijitenga na uovu. Mungu huyu alikubali ajaribiwe vikali. Alipoteza mali, watoto, afya, lakini akabaki mwaminifu kwa Mungu. Imani yake ilikuwa thabiti. Nimeanza maneno haya ili niwatie moyo sisi wa Kristo. Wewe unayepita katika hali ngumu katika maisha yako ya sasa, sijui, endelea kumwamini Mungu. Asubuhi yako inakuja, utatabasamu tena. Ni swala la muda tu. Kwa hivyo usikate tamaa. Endelea kudumu katika maombi, endelea kudumu katika kusoma neno, na Mungu atajidhihirisha katika maisha yako. Katika somo letu la pili, Luka sura 19, ukisoma kutoka ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, kuna kisa kinachosimuliwa cha Luka ambaye ni mmoja wa waandishi mahiri. Aliandika Injili akisimulia matendo ya Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani na mafundisho yake. Luka anasimulia habari ya Zakayo. Huyu alikuwa ni mtu aliyekuwa na sifa hizi. Kwanza, Zakayo alikuwa ni mtu tajiri, mtu mwenye uwezo wa fedha, mtu mwenye jina kubwa. Kazi yake ilikuwa ya kutoza ushuru au kukusanya fedha. Kama angekuwa anaishi katika nyakati hizi, basi labda huyu Zakayo angekuwa mkurugenzi mkuu wa KRA hapa Kenya. Kazi hii alikuwa anaifanya Zakayo ilimfanya kwamba asipendwe na watu. Pamoja na sifa hizi, Zakayo huyu alikuwa anatafuta kumuona
kwa macho huyu Yesu Kristo ambaye sifa zake zilikuwa zimetanda kote. Alikuwa amesikia kwamba huyu Yesu Kristo ametenda miujiza mikubwa, anawaponya watu, anasamehe dhambi. Alikuwa na hamu ya kumuona huyu Yesu mwana wa Mungu. Alikuwa anatufundisha mambo mengi, hasa mambo ya ufalme. Huyu Yesu aliyehudhuria harusi ya Kana ya Galilaya, na muujiza kwanza akabadilisha maji kwa divai. Yesu aliyewaponya wagonjwa na akawafufua wafu kama Lazaro. Bila shaka Zakayo alitaka kumuona Yesu Kristo ambaye nabii Isaya katika sura ile ya 9 mstari wa 6 alitabiri ujio wake na kumtaja kwamba huyu Yesu ni mshauri wa ajabu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa amani. Zakayo alitaka kumuona huyu Yesu mwana wa Mungu, mfalme wa ulimwengu huu, ambaye katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 ukisoma ukiendelea mpaka mstari wa 43 hadi 44, katika hali ambayo kwa akili ya kawaida wanadamu tunashindwa kufanya, lakini anasema wapendeni maadui zenu na kuwaombea wale wanawadhulumu nyinyi. Sijui kama tunaweza kufanya hivyo watu wa Mungu. Zakayo alitaka kumuona huyu Yesu ambaye alisema katika Yohana anasema mstari wa 14 hadi wa 6 kwamba mimi ndiye njia na kweli na uzima, mtu hawezi kufika kwa Baba bila kupitia kwangu. Pamoja na nia yake nzuri, huyu Zakayo alikabiliwa na changamoto mbili kuu ambazo zilimzuia kumuona Yesu. Jambo la kwanza, umati ulikuwa ni mkubwa sana, na kuna watu ambao katika ulimwengu huu wameshindwa kumuona Yesu kwa sababu ya umati. Umati ni watu. Unashindwa kuendelea mbele kumtafuta Yesu kwa sababu unajiuliza watu watasema nini kuhusu hatua hii yangu. Lakini pia alikuwa ni mtu mfupi wa kimo, mtu wa Mungu. Kwa maisha yetu ni mambo gani ambayo yanakuzuia kumuona Yesu? Zakayo yeye alitambua changamoto zake, lakini akachukua hatua. Neno linasema kwamba akatangulia mbio na akakimbia, akaupanda mti aina ya mkuyu barabarani, alijua kwamba Yesu anapita ili amuone huyu mwokozi wa maisha yake. Na kwa kweli Yesu anapita pale katika njia ile, anamtazama juu, anamuona Zakayo, tajiri huyu, mtu asiyependwa na watu kwa sababu za kazi yake. Namwambia shuka upesi ili niende kwako nyumbani nikae nawe. Ndio linasema kwamba Zakayo aliposikia maneno ya Yesu na baada ya kumuona alishuka haraka akamkaribisha Yesu kwa furaha. Lakini cha ajabu, watu waliokuwa wanamchukia Zakayo wakanung'unika, wakaanza kusema, angalia Yesu ameenda kukaa na mtu mwenye dhambi. Mtu wa Mungu, sijui unajiona wewe ni mwenye dhambi kiasi gani? Dhambi yako je ni kama Zakayo? Anapokutana na kumuona Yesu anasema kwamba anatoa nusu ya mali yake kuwapa maskini, na anaenda mbali zaidi na kutangaza kwamba iwapo amemnyang'anya mtu yoyote kitu kwa hila atarudisha mara 4. Katikati yetu kuna watu ambao wana tabia hizi za Zakayo. Wanatamani kumuona Mungu, lakini wakitafakari maisha yao inakuwa ni ngumu. Hakika unapokutana na Yesu anabadilisha maisha yako. Hata kuongea kwako kunabadilika. Tabia yako inakuwa mpya. Angalia moyo wa Zakayo unavyobadilika anapokutana na mwamba wa maisha yetu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Wakristo tulio wengi, tena hapa niseme Baba Chidikin, Waanglikana kama mimi na wewe, tumekuwa Kristo wa Jumapili. Fellowship za katikati ya juma hatuji, tunasubiri kuja kanisani siku ya Jumapili. Maombi tukitangaziwa kwamba tutakuwa na mfungo, tutakuwa na maombi, hatuonekani. Lakini kwa kweli huenda mambo ni magumu, watu wanahangaika hapa na pale kutafuta mkate wa kila siku. Lakini tambua kwamba siku ya Jumapili haitoshi wewe kumtafuta Mungu na kukutana naye. Hapa kanisani tuko wengi, lakini ukijitafakari na hata ukimwangalia jirani yako, huenda hata hakubeba Biblia. Tunategemea Biblia hii yenye kwenye viwambo hivi ili kufuatilia kile ambacho mtumishi wa Mungu anakisema hapa kanisani. Sijui wiki hii umesoma neno la Mungu mara ngapi?
Umeomba mara ngapi? Sisi kwenye kwaya kila Alhamisi tuna kipindi cha kufunga na kuomba. Tunaombea kwaya yetu, tunaombea viongozi wetu, kanisa na nchi yetu. Mungu atusaidie. Lakini wewe kama Mkristo mmoja mmoja unapaswa kutenga muda wako binafsi wa kumsihi Mungu kwa maombi. Wengi wa Wakristo, kwa sababu tumelelewa kwenye maadili ya Kikristo na sisi ni Waanglikana, tumebatizwa kabisa na majina Yohana, Maria kwa mfano, na kupokea kipaimara, confirmation. Lakini bado hatujakutana wala kumuona huyu Yesu. We don't have that intimate relationship na huyu Mungu wetu. Zakayo wanakutana na Yesu na kuna naye nyumbani kwake. Wokovu unaingia, anakuwa mtu mpya. Tukitaka kumuona Yesu lazima tuwe kama Zakayo. Kwanza tuwe na nia ya kutaka kumuona huyu Yesu. Pili, tumkaribishe kwenye maisha yetu. Tuwe na unyenyekevu wa kukubali kama Isaya anavyotukumbusha. Dhambi zetu zinapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya. Ukienda mbele zake kwa kutubu na kwa kumaanisha, neno la Mungu linasema kwamba kwanza anakusamehe na anasahau kwamba uliwahi kufanya dhambi. Yesu Kristo yuko tayari kukupokea, akusaidie kwanza maisha mapya, ayabadilishe maisha yako. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 20. Sisi watumishi wa Mungu hata hapa kanisani mara nyingi hatutufanyi haya mambo haya ambayo neno la Mungu linatukumbusha. Siku moja mimi nimekwenda kwenye supermarket hapa karibu, nimenunua mkate wangu na maziwa kwa ajili ya familia. Sasa katika kuteremka nyumbani nikakutana na hawa vijana wanaokaa mtaani. Kaniambia, "Anko, naomba sijala chochote." Kumbuka kwamba mimi ni mwanakwaya. Mimi naimba sauti ya tena, lakini wakati mwingine tuna uhaba wa wanaume, tunaomba mjiunge nasi. Wakati mwingine wanaume wanapokuwa wachache, mwalimu ananikopa, jaribu kuimba bass, sauti ambayo sio yangu. Kwa hivyo tunawaomba wanaume ambao mmekaa huko, jamani, muungane nasi. Sasa huyu mtoto ananiambia hajala. Mimi hapa nimenunua mkate. Amini usiamini, nilimwambia sina. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mwanakwaya, lakini nikamwambia kwamba sina. Lakini nilipofika nyumbani, nikasimulia habari hii mke wangu, nikamwambia nikutana na kijana huyu, moyo wangu ukaumia sana. Na basi nikasema basi ndio hivyo, lakini siku nyingine nitajitahidi. Basi ikapita hivyo. Na nikaenda kwenye supermarket na wakati mwingine nikanunua mkate, na nikapita ile njia ile ile nikitumai kwamba nitamuona huyu mtoto au mtu mwingine msaidie. Amini usiamini, sikumuona tena. Moyo wangu ukaumia na nikaona kwamba labda huyu alikuwa ni malaika ambaye alikuwa na uhitaji na sikumsaidia. Kwa hivyo tunapopata fursa ya kumsaidia mtu, usifanye kama nilivyofanya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Sulemani mwana Daudi katika kitabu kile cha Mithali sura 6 kama tulivyosomewa, anatukumbusha mambo ambayo toka kuumbwa kwa binadamu yanatuweka mbali na Mungu ili tusimuone. Sulemani anasema kuna vitu 6 ambavyo anavichukia Bwana. Vitu hivyo ni kama macho ya kiburi. Mathayo sura 23 mstari wa 12 inasema kwamba anayejikweza atashushwa na anayejishusha atakwezwa. Mithali 29 sura 23, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Hicho kitu huenda kinakuzuia kumuona Yesu. Ulimi wa uongo ni jambo lingine, na hili jambo ambalo lina kawaida sana. Sisi wa Kristo tumeokoka, lakini mtu anakupigia simu anakuuliza, ndugu yangu uko wapi? Hapo uko pale Moi Avenue kwa mfano. Lakini unamwambia niko Machakos.
ulimi wa uongo. Sisi Wakristo mambo haya tunayafanya. Hayo ni mambo ambayo yatuzuia kumuona Yesu. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mambo hayo Mungu hapendi. Yanakuzuia kumuona Yesu. Moyo unaowaza mambo mabaya. Yeremia sura 27, sura 17 mstari wa 9 hadi 10. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Miguu inayokimbilia kufanya maovu, shahidi wa uongo, mtu anayechochea fitina kati ya ndugu. Mambo hayo mfalme huyu Sulemani anatukumbusha kwamba yatuzuia kumuona Mungu. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Hatuna njia nyingine ya kumuona Mungu isipokuwa kwa kukubali na kukiri kwamba sisi tumetenda dhambi. Tuombe toba ya kweli na kumgeukia Mungu, na kwa kudhamiria kumcha, kuacha njia zetu mbaya. Mtu wa Mungu lazima uamue. Leo hii umesikia injili hii, sijui neno hili la nani, na ungependa kuacha, lazima uamue. Unajua kwamba kutembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hujaacha vyote kama tunavyoimba hapa kanisani kumfuata huyu Mungu. Labda upo kwenye kwaya kama mimi, unaimba vizuri, lakini hujamkubali huyu tunayemsifu kila Jumapili. Labda tu una kipaji cha kuimba, au upo kwenye hekalu hili la Mungu, unakuja wewe ni Mkristo wa Jumapili, ndio unampenda Mungu lakini hujamkubali. Leo hii Mungu anatukumbusha kwamba tuna nafasi ya kumrudia. Yesu anatuonya katika kile kitabu cha Mathayo 15 sura 8 kwamba tunamheshimu kwa midomo tu, ila mioyo yetu iko mbali naye. Mpaka mafuta wa Mungu mfalme Daudi baada ya kutenda dhambi katika Samueli sura ya 2 sura la 11 kuendelea ukisoma, baada ya kuanguka kwenye dhambi ya uzinzi kwa kulala na Bathsheba mke wa kamanda wake Uria, baadaye Daudi anapanga mbinu Uria uawe. Kweli anauawa. Mungu anakasirika sana. Anamtumia nabii wake Nathan kumfikishia ujumbe kwa hekima kubwa sana, akitumia simulizi ya tajiri ambaye alimpokonya maskini mwanakondoo. Daudi anabaini kwamba amefanya dhambi. Katika Zaburi tuliyosoma 25 ule mstari wa 7, kwa unyenyekevu sana Daudi anamwambia Mungu, usikumbuke dhambi na makosa ya ujana wangu, unikumbuke kadiri ya fadhili zako kwa ajili ya wema wako. Sijui ujumbe huu ni wa nani. Mungu anakuita upeleleze moyo wako. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula naye na yeye atakula pamoja nami, kama anavyosema Ufunuo. Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Huyu Yesu mtu wa Mungu ni mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Leo hii anakuita, na hii umepata fursa nyingine ya kuja kwake. Kama Daudi anavyosema, Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Mungu huyu anakuita asubuhi hii ya leo. Mungu huyu anakuita katika maisha yako. Mtu wa Mungu, usiwe Mkristo wa Jumapili, usiwe mwanakwaya wa kawaida, usiwe mtumishi wa Mungu wa kawaida. Mungu huyu anataka aingie katika maisha yako. Sisi, Paulo anatuambia kwamba sisi ni barua ambayo tunasomeka na watu wengi. Huyu Yesu anapoingia katika maisha yako, kuongea kwako kutabadilika, matendo yako yatabadilika, sura yako itang'aa zaidi. Yale yote ambayo unayaomba Mungu yatasikia na atakujibu kwa wakati wake. Mara nyingi sisi watu wa Mungu tuna mambo mengi ambayo tunataka Mungu atutendee. Tunaomba lakini hatuna muda wa kutafakari na kumsikiliza Mungu. Unapoomba pia tafuta muda wa kukaa na kutafakari neno la Mungu. Mungu anazungumza nawe. Mungu huyu anakuambia njoo tusemezane. Kuna mambo labda umeomba, unatafuta kazi, unatafuta mchumba. Mungu anasikia. Kwa wakati wake
atakutendea. Anatukumbusha asubuhi hii tupeleleze moyo wetu. Peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu, Bwana, peleleza moyo wangu, Bwana Yesu uingie. siwezi bila Mungu alibariki sana neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana tuwe na moyo wa kumtafuta huyu Yesu kama alivyofanya Zakayo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe.